Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya hapa nazungumzia Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo mambo yanaonekana kwenda vizuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kumekuwepo na watu kujiuliza juu ya usajili wa Young Africans ambao unaoendelea kwa sasa, ukiweza kushuhudia tayari kocha mpya ameweza kutua, benchi la ufundi linasukwa kweli kweli, linazidi kusheheni watu professional ambao wanakuja kuisaidia klabu ya soka Young Africans. Huenda katika misimu ya hivi karibuni benchi la ufundi la msimu unaokuja huenda likawa ni benchi ambalo limesheheni watu makini kweli kweli, kutokana na namna ambavyo mazingatio yanazidi kuwa makubwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Mpaka sasa tayari wameshakwenda kutambulisha takriban wachezaji 4 ambao hizi ni sajili ambazo zimefanyika za ndani, wachezaji wa ndani. Sasa wanachokifuata, wanakwenda kutambulisha mchezaji mwingine wa mwisho wa ndani. Baada ya hapo wanaenda kuanza kutambulisha vyuma ambavyo vimesajiliwa kimataifa, ambapo mimi nimekusogezea kikosi cha Young Africans ambavyo kitakavyokuwa baada ya sajili hizi ambazo zimefanyika kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo utakwenda kushuhudia kikosi chao ambavyo kitakavyokuwa baada ya kusajiliwa kwa wachezaji wapya ambao inaelezwa kwamba tayari wapo katika kikosi cha klabu ya soka Young Africans, wakisubiri tu utambulisho. Na miongoni mwa sajili hizo nitakuletea hapa utakwenda kuzijua ni sajili gani ambazo zinazoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa ndio natembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, sipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kwa mwendelezo wa taarifa zetu. Karibu. Bana, klabu ya soka ya hapa nazungumzia wananchi Young Africans inaendelea na sajili zake ambazo umeweza kuzishuhudia, ambazo zikifanyika kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo inaelezwa kwamba tayari mambo yanazidi kuiva kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo taarifa imeweza kuwekwa wazi ni kwamba klabu ya Young Africans ipo inatajwa katika mazungumzo ya mwisho kabisa ya kumpata kiungo Alphonce Mabula Msanga. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga inaendelea kutathmini uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kuimarisha kikosi chake kabla ya kuanza kwa msimu mpya. Alphonce Mabula ni kiungo anayejulikana kwa uwezo wake wa kutawala eneo la katikati ya uwanja, kupiga pasi zenye usahihi, kusaidia ulinzi pamoja na kuanzisha mashambulizi. Nidhamu yake uwanjani, uwezo wa kusoma mchezo na kufanya maamuzi sahihi vimemfanya kuvutia macho ya viongozi wa Yanga, ambapo wapo katika hatua hizo za mwisho za kuipata saini yake. Lakini katika hatua nyingine inaelezwa kwamba klabu ya soka Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Namibia Peter Shalulile, aliyekuwa akitumikia Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Shalulile anatarajiwa kujiunga na kikosi cha Yanga kama sehemu ya maboresho makubwa ya kuelekea msimu mpya, huku akitajwa kuziba pengo lililoachwa na mshambuliaji Prince Dube ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo. Mshambuliaji huyo mwenye
umri wa miaka 32 anatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji bora zaidi kuwahi kucheza ligi kuu ya Afrika Kusini. Katika kipindi chake akiwa Mamelodi Sundowns alifanikiwa kushinda mataji mbalimbali ya ligi na vikombe, huku akijengea sifa kwa uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao, kucheza kwa nguvu ndani ya eneo la hatari na uzoefu mkubwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inaelezwa mambo yako vizuri kabisa. Lakini katika hatua nyingine, mabingwa wa Tanzania bara Young Africans wameingia katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji kutoka Nigeria Morris Chukwu mwenye umri wa miaka 23 ambaye kwa sasa anapatikana kama mchezaji huru baada ya kumalizika kwa mkataba wake na Singida Black Stars. Taarifa zinaeleza kuwa mazungumzo kati ya pande zote yamefikia hatua nzuri. Kinachosubiriwa ni kukamilishwa kwa taratibu za mwisho kabla ya usajili huo kutangazwa rasmi. Morris Chukwu anatajwa kuwa mmoja wa viungo waliovutia zaidi katika ligi kuu Tanzania bara kutokana na uwezo wake wa kucheza kama kiungo mkabaji pamoja na kusaidia kujenga mashambulizi. Mchezaji huyo raia Nigeria alizaliwa Januari 27, 2002, amejengea sifa ya nidhamu, mchezo wa kupokonya mipira, kupiga pasi zenye usahihi na kuiongoza safu ya kiungo kwa utulivu mkubwa kabisa, ambapo chanzo kinaelezwa kuwa Young Africans wamemaliza dili hilo mapema kabisa na kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans. Lakini katika hatua nyingine, inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Young Africans tayari huko imefikia hatua za mwisho kukamilisha usajili wa winga wa kulia kutoka Richard Bay ya Afrika Kusini, Tulane Gumede. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinaeleza kuwa mazungumzo kati ya pande husika yamepiga hatua kubwa na makubaliano yanatarajiwa kukamilika ndani ya muda mfupi ikiwa hakutatokea mabadiliko ya ghafla. Tulane Gumede mwenye umri wa miaka 25 ni mmoja wa wachezaji wanaovutia katika ligi kuu ya Afrika Kusini kutokana na uwezo wake kucheza kama winga wa kulia, huku pia akimiliki uwezo wa kucheza maeneo mengine ya ushambuliaji. Katika msimu uliopita akiwa na Richard Bay, Gumede alitoa mchango mkubwa wa timu yake kwa kufunga mabao na kutoa pasi za mabao, huku akionyesha kiwango kinachowavutia vigogo mbalimbali wa soka barani Afrika. Ripoti zinaonyesha kuwa Yanga imekuwa ikimfuatilia kwa muda kabla ya kuamua kuingia kwenye mazungumzo rasmi ya kumsajili ili kuongeza ushindani katika safu ya ushambuliaji. Iwapo usajili huo utakamilika kama inavyotarajiwa, Gumede ataungana kikosi cha Yanga kwa lengo la kuongeza nguvu katika mashindano ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo Young Africans wanazidi kuweza kujikita kuhakikisha wanapata kile ambacho kinachotakiwa. Lakini katika hatua nyingine ya mwisho, Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Eswatini Justin John Paul akitokea katika klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini. Justin ni mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, kulia na striker wa kati. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 alianza safari yake ya soka nchini Eswatini kabla ya kuhamia Afrika Kusini ambako aliwahi kuzitumikia klabu ya Multiburg United, TX Galaxy, All Stars, Richard Bay na baadaye Chippa United. Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Eswatini akiwa ameichezea katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kufunga mabao muhimu kwa taifa lake. Ujio wa Justin unatarajiwa kuongeza ushindani mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, huku benchi la ufundi likiamini kwamba uzoefu wake katika ligi zenye ushindani mkubwa kama ya Afrika Kusini utakuwa silaha muhimu katika kampeni za kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri katika michuano ya